Sasa tia mahindi kidogo na mboga. Wacha angalie. Yuko pilipili kidogo. Pilipili. Kisha utazitia hizi. Haya, sawa. Utazitoa hizi plastiki sio? Utazitoa hizi plastiki ndio sipande hizi. Eh, so market transplant kabisa sio? Transplant. Ziko tayari kutransplant. Ziko tayari kutransplant. Okay. Okay. Na ndizi pia. Sweet banana pia tia hapo. Okay. Inshallah, today is 14th of August. Inshallah. Cassava. This is cassava. This is a new arrival, 3 days in the way. Alhamdulillah. These are corn.